Girls ilishinda kitengo cha soka ya wanaume na mtazamaji katika mchezo hiyo andaliwa katika shule ya Kahuia Girls kaunti ya Murang'a baada ya kuilaza Amika Sacco Venture 1-0 huku Mishuki ikizaba wa Mahiga Secondary 2-0 katika finali ya wanawake. Na kwingineko katika mpira wa vikapu, walimu wa shule wa wasichana Kahuia waliibuka washindi baada ya kushinda wasichana wa sekondari ya Kirinyaga pointi 24-18 huku Mutira zikijizoe lea sifa katika netiboli baada ya kuifunga Mishuki technical point 28-1.